one, City of Tanzania, quality education for all. Karibuni wanafunzi. Mimi kwa jina ninaitwa Mwalimu Prosper Theophil. Ni mwalimu mtaalamu wa isimu na lugha ya Kiswahili. Muda huu nitafafanua maswara yanayohusu morfolojia ya lugha ya Kiswahili. Na katika chuo kikuu chetu, chuo kikuu cha Tanzania, kozi hiyo ya morfolojia ya lugha ya Kiswahili inapewa msimbo wa OSW 225. Huu ndio msimbo wa nini? Wa kozi. Ikiwa na maana ya morfolojia, morfolojia ya Kiswahili. Ya nini? Ya Kiswahili. Kiswahili. Morfolojia ya lugha ya Kiswahili. Kozi hii na katika mhula huu imegawanywa katika sehemu kuu sita. Sehemu ya kwanza inahusu utangulizi wa jumla. Utangulizi wa nini? Wa nini? Wa jumla. Ambapo tutagusia vipengele vya nini maana ya morfolojia. Pia tutapenda kujua kwa mapana yake ni nini hasa uhusiano uliopo baina ya morfolojia na vitengo vingine vya lugha. Mfano, ni kwa kiasi gani morfolojia inahusika na fonolojia? Ni kwa namna gani morfolojia inahusika na sintaksia? Ni kwa kiasi gani morfolojia inahusika na semantic? Ni kwa kiasi gani morfolojia inahusika na tawi jingine la isimu, pragmatic? Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili au sehemu ya pili itakuwa, tutapenda kujua njia mbalimbali za uundaji wa maneno. Kipengele cha pili kitahusu njia mbalimbali za uundaji wa nini? Njia za uundaji wa nini? Uundaji wa maneno. Kipengele cha tatu au sehemu ya tatu itashughulikia masuala ya aromorph na morpheme. Tutapenda kujua aromorph ni nini, morpheme ni nini na kadhalika. Aromorph na
Mofia. Sehemu ya nne ya kozi itashughulikia juu ya dhana ya morfolojia ya kileksika. Morfolojia nini? Morfolojia ya kileksika. Kileksika. Kwa Kiingereza tunaita lexical, lexical morphology. Morphology. Hiyo ni sehemu ya nne ya kozi yetu. Huu ni utangulizi. Sehemu ya tano, kozi yetu itashughulika na morfolojia ya vialuzi. Kwa Kiingereza tunaita prosodic morphology. Sehemu ya ngapi? Ya tano. Itakuwa morfolojia, yani morfolojia ya vialuzi. Vialuzi. Kwa Kiingereza tunaita prosodic morphology. Morphology. Na sehemu ya mwisho katika kozi hii, sehemu ya sita, itahusika na mihamo ya ruwaza katika maumbo ya nini? Ya maneno. Mihamo. Paradigm shift. Mihamo ya ruwaza. Ya ruwaza katika maumbo yani ya maneno. Huo ulikuwa ni utangulizi mfupi. Kwa hiyo nimesema kozi yetu ni ya OSWR 223 ikiwa na maana kwamba ni inahusu morfolojia ya lugha ya Kiswahili. Sasa baada ya utangulizi huo mfupi, hebu sasa tuanze. Ili tupate dhana nzuri na tuweze kuwa wanaisimu wazuri na wabobezi katika masuala yanayohusiana na morfolojia, hatuna budi kuelewa dhana ya morfolojia. Morfolojia ni nini? Morfolojia ni nini? What is morphology? Nini maana ya morfolojia? Nini maana ya nini? Nini maana ya morfolojia? Morfolojia. Nini maana ya morfolojia? Morfolojia ni tawi mojawapo rahisi linalojishughulisha na muundo, maumbo ya nini? Ya neno. Kwa hiyo ukisema neno baba, mfano neno ni baba, linaundwa vipi? Utasema neno baba linaundwa na silabi ngapi? Silabi mbili. Baba na silabi ba. Kwa hiyo kwa kiasi gani
morphologia inahusikana na maumbo ya nini, inashughulikia kwa kiasi kikubwa na maumbo ya maneno. Sasa ni kwa kiasi gani? Je, morphologia ni kitu kilichojitenga na aina nyingine za aina nyingine za vitengo vya isimu? Hapana. Ni kwa kiasi gani morphologia inahusikana na vitengo vingine vya isimu au vitengo vingine vya lugha kama fonolojia, kama sintaksia, kama semantiki na pragmatiki? Ni kwa kiasi gani morphologia inahusika au inaweza ikahusika au ikawa na uhusiano na kitengo kingine cha isimu cha fonolojia? Morphologia ina uhusiano mkubwa na fonolojia kwa sababu fonolojia inajihusisha na sauti za maneno ili uweze kuunda neno. Ni lazima zile sauti, zile fonimu. Kwa hiyo tuna fonimu mbalimbali, mfano neno baba tunasema linaundwa na fonimu ba. Sawa, naundwa na fonimu a, linaundwa na fonimu ba, na pia naundwa na fonimu a. Sawa. Kwa hiyo unaona, hiki ni tukiwa tunashughulikia fonimu, tunakuwa tunashughulikia kitengo cha fonolojia. Ili tuweze kupata neno baba, lazima turuke ngazi, tufuate kipengele kingine, kwamba ili tupate silabi lazima fonimu na fonimu iungane kupata silabi. Kwa hiyo tunaunganisha fonimu ba na a, na a, na a, tunapata silabi gani? Tunapata silabi ba. Na ili tuweze kupata neno baba, kwa hiyo tunachukua silabi ba, tunajumlisha au tunaunganisha silabi ba, tunapata neno baba. Hivyo basi morphologia na phonologia ni vitengo vinavyohusiana. Ni kwa kiasi gani? Sasa sintaksia, ambacho ni kitengo cha isimu, kinavyohusiana na morphologia. Kama nilivyosema, sintaksia ni kitengo cha isimu kinachojihusisha na mfuatano wa maneno, kwamba maneno yanafuatana ili kujenga kiambajengo kikubwa zaidi au kipashio kikubwa zaidi ili kutengeneza tungo inayoeleweka. Sasa ni kwa kiasi gani taaluma hii ya morphologia inahusika na kitengo kingine cha isimu kinachoitwa semantiki
ni tawi la isimu linalojihusisha na maana. Kwa maana hiyo basi, semantiki inajihusisha na maana za maneno, maana za tungo. Pia semantiki inajihusisha na maana ya maana. Maana ya maana au maana za maana. Ndiyo semantiki. Sasa ni kwa kiasi gani morfolojia inavyohusiana au inavyojengana na kukamilishana na morfolojia? Kama nilivyokwisha eleza awali, ili upate morfolojia lazima vipashio fonimu moja na fonimu nyingine ziungane kutengeneza neno, na neno moja na neno jingine, tuseme neno moja, tuseme neno mtoto, linapoungana na neno anakula chakula, linapoungana na neno anakula chakula, pia likaungana na neno chakula, hapa tunapata muundo unaoweka watungo. Kwa hiyo hapa tunakuwa na nomino mtoto, tunakuwa na kitenzi anakula, tunakuwa na nomino au yambwa. Hii nomino inayotoa taarifa juu ya kitenzi, inayokumusha kitenzi, inaitwa yambwa. Kwa hiyo chakula kinatoa taarifa juu ya kitenzi kula. Sasa kama kunakuwa na mpangilio usio sahihi wa viambajengo, mathalan ukisema anakula chakula mtoto, ukisema chakula mtoto anakula, kwa hiyo ukisema labda chakula mtoto anakula, kwa hiyo unakuwa na nomino, unakuwa na nomino na kitenzi. Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili mfuatano huo wa viambajengo katika tungo au sentence si wa lugha ya Kiswahili, unakiuka kanuni, sheria na taratibu. Kwa lugha nzuri tunasema mpangilio huu unakiuka kaida. Kwa hiyo unaenda nje na kaida za muundo wa neno katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama kuna mpangilio mzuri wa mfuatano wa vipashio kama kanuni za lugha zinavyotaka, kwa hiyo tutapata sentensi inayotupa maana kamili. Na kama kuna mpangilio usiofuata kanuni katika kuunda tungo za lugha, hivyo tunapata tungo isiyo na maana au mantiki. Kwa hiyo na tungo ikishakupa maana, kwa vyote vile tungo ile inaweza ikachanuza maana mbalimbali, ikachanuzwa maana ya muktadha, na hapo tunasema morfolojia inahusikana na pragmatiki, kwa sababu zile maana zinazotokana na muundo wa tungo, maana zile zinaweza kuchanuza au zikajitokeza kwa namna mbalimbali. Na kwa kiasi kikubwa tunasema hivyo basi morfolojia inahusika na vitengo vingine vya lugha kwa maana ya kujengana na kukamilishana. Hivyo basi morfolojia inahusika na kitengo cha fonolojia,
syntaxia, semantiki na pragmatiki. Hiyo huo ulikuwa ni sehemu ya utangulizi juu ya kozi yetu ya OSW 223. Lakini kwenye utangulizi huo kuna dhana zinajitokeza ambazo tunahitaji kuzifafanua. Dhana ambazo tunahitaji kuzifafanua kwa ufasaha. Na dhana hizo katika isimu ya lugha ya Kiswahili zimekuwa zinaleta utata mkubwa. Zimekuwa zikichanganywa. Na dhana hizi ni mbili. Morph na morpheme. Nitazieleza ili kuondoa mkanganyiko. Ukipitia mapitio mbalimbali zile zinaitwa mapitio jarabati, empirical literature reviews, wanaisimu walio wengi walikuwa wanaeleza maana ya morph kama inavyoelezwa nani na morpheme. Kwa hiyo kulikuwa na ubadilishanaji wa maana. Kile kinachoitwa morph ndicho kinachoitwa morpheme. Kwa hiyo sasa leo hii nataka hizi dhana mbili hizi nizitofautishe ili tuweze kuwa na uelewa mpana juu ya dhana hizi mbili ambazo ninasema ndivyo vya majengo muhimu sana katika morfolojia, na ndiyo msingi, ndiyo moyo wa taaluma ya morfolojia ya Kiswahili. Ninaanza na dhana ya kwanza inayoitwa morph. Ni nini morph? What is a morph? Ukisoma vitabu vingi, ukisoma kitabu cha Mburu, morph anasema ni dhana dhahania zinazojengeka akilini mwa mzungumza. Si kweli. Kwa maana tafsiri ya Kiingereza tunasema a morph is a physical entity of the way. Ni umbo halisi la neno. Kwa hiyo morph ni umbo halisi. La nini? Umbo halisi la neno. Hii ndio morph. Kwa hiyo morph ni umbo halisi la neno. Na morph hizi zinaweza kuwa nomino, dada, mama, kaka, anakula au kula. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi morph ni aina za maneno. Morph inaweza ikawa kielezi, morph ikawa kibainifu, kina ni kibainishi, kinajaribisha kubainisha, morph ikawa nomino, morph ikawa kitenzi, morph ikawa kiwakilishi, morph ikawa kielezi na kadhalika. Hiyo ndiyo maana ya yani ya morph. Sasa baada ya kueleza hiyo, nieleze kidogo ambayo nitaeleza kidogo kwa uelewa, lakini baadaye nitaijadili vizuri. Morpheme ni nini? Nini maana? What is a morpheme? Morpheme ni nini? Wanafunzi, nilisema leo naondoa ule mkanganyiko. Morpheme ni dhana dhahania zinazojengeka akilini mwa mzungumzaji lugha. Mfano,
nikiwa na kitenzi anakula. Kitenzi anafanya nini? Anakula. Sasa ninapata nini ninapotenganisha kitenzi hiki? Kwa mfano, ninapata mofu zifuatazo. Ninakuwa na mofu a na ku a. Sasa ninauliza swali. Nauliza swali. Neno hili chakula linazo mofu ngapi? Nakuja. Neno chakula kwa mujibu wa maana tuliyoitoa awali ya nini? Ya mofu, kwamba mofu ni kipashio halisi cha neno. Kwa hiyo neno chakula linakuwa na mofu ngapi, wanafunzi? Moja, mbili, tatu, nne. Na mofu moja, sawa? Mofu mbili, mofu tatu, na hii mofu ya ngapi? Ya nne. Kwani nimejibu swali? Hapana, bado ninaeleza dhana ni ya mofu. Kujibu swali ni nini hasa, ni nini maana ya mofimu, nitachukua kipashio kimoja wapo kinachojenga kitenzi anakula. Mathalan, nitachukua kipashio a. Naona? Ngoja nichukue mofu a. Sasa mofu a tunapoitoa kwenye kitenzi anakula, sasa mzungumzaji wa lugha unapata nini kwenye picha yako? Nitapata picha zifuatazo. Kumbe nasema a hii niliyochukua. Kwa hiyo hii a niliyochukua kwenye kitenzi anakula, mofu a, kinachojengeka akilini nitasema ni kipashio cha awali. Ni kipashio gani cha awali? Ni nafsi. Ni kipashio cha nini? Cha nafsi. Nafsi gani? Ya kwanza. Inasimama nini? Mtenda. Sasa hizi ndizo mofu. Kwa hiyo ile dhana inayojengeka akilini mwa mzungumzaji lugha pale neno linapotamkwa ndiyo maana ni ya mofimu. Kwa hiyo mofu a inazo mofimu moja, mbili, tatu. Mofimu awali, nafsi ya kwanza, tena umoja, mtenda. Kwa hiyo zile dhana mbalimbali mzungumzaji wa lugha anazozipata akilini mwake, zinazojengeka akilini mwake baada ya kuwa ametamka mofu fulani, hiyo ndio nini? Ndio mofu. Sasa nilikuwa hapo ninatoa utangulizi tofauti baina ya mofu na mofu. Nadhani kuna kitu mumekipata. Sasa nilikuwa nachojitahidi ni kutatua utata, najaribu kuzongoa huu utata, kutatua, kuepukana na kuchanganya mambo. Kwa kuchanganya ile iliyokuwa maana ya mofimu anaichanganya inakuwa maana ya mofu. Kwa hiyo nitamalizia kipindi changu kwa leo kwa kufafanua aina za nini? Aina za mofu. Ukipitia mapitio mbalimbali, mapitio jarabati juu ya aina za mofu, mapitio yale yanaonyesha kuna aina tano. Zipo aina tano za mofu. Aina ya kwanza tuna mofu huru.
mofu huru. Hii ni mofu inayojitegemea inapotumika. Mofu hii inachanua maana, inachanuza maana yenyewe, haihitaji usaidizi. Kwa mfano neno baba. Baba likisha tamkwa uhitaji kuuliza, ni mzazi wa kiume. Kwa hiyo hii tunasema ni mofu huru. Kuna kama maneno kama dada. Haya yote yanapotamkwa tunasema ni mofu. Kwa vitu mofu huru zote, haina za maneno zote. Nomino, kiwakilishi, kitenzi, kivumishi, kierezi, kibainishi na kadhalika. Hizi zote ni mofu huru. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya mofu ni zile zinazoitwa mofu funge. Hao watu wengine wanaziita mofu tegemezi. Mofu gani? Mofu tegemezi. Hizi ni aina za mofu ambazo haziwezi kusimama peke yake na kuchanuza maana. Kwa mfano, ukiwa na kitenzi kula, ukitenga hizi mofu mbili ukapata neno cool na a. Kwa maana mzizi cool hauna maana. Hauna nini? Hauna maana. Na kiambishi awali, kiambishi tamati ya nini cha kitenzi kula a hakina maana, hivyo tunasema hiyo ni mofu funge. Mofu funge zinaweza kujidhihirisha kwenye kategoria nyingine za maneno kama vitenzi, na huwa zina tabia ya kutokea katikati au ukuwa sehemu ya kitenzi. Kwa mfano, unakuwa na kitenzi fa, kwenye kitenzi kama kufa tunapata fa kama mofu funge. Kula kitenzi kula tunapata mofu ra kama mofu funge. Hiyo ni aina ya pili ya mofu. Aina ya tatu ambayo hii inaitwa mofu kapa. Empty mofu. Mofu kapa. Mofu hii huwa haiandikwi wala haitamkiki, lakini huwa inajidhihirisha katika neno. Kwa mfano, na mofu ile inajidhihirisha katika wingi wa nomino. Kwa mfano, ukisema ukuta, neno ukuta, wingi wake tunasema nini? Kuta. Tunasema kuta. Sasa wingi wa kuta, sasa huwa mwanzoni mwa hiki tenzi hakuna kinachowekewa, lakini hapa kuna kitu kiko kapa kinaonekana, ingawaja kiandiki wala kutamkwa, lakini kimawazo kipo ndani ya kitenzi. Kwa hiyo unaweza ukakuta neno kama neno ufunguo linachombeza mofu kapa funguo. Hiyo inaitwa mofu kapa. Aina ya nne ya mofu kwa mujibu wa mapitio mbalimbali, hii inaitwa mofu changamani.
changamani. Mofu changamani. Kwa hiyo aina hii ya mofu ni mofu inayoundwa na zaidi, inaundwa na neno zaidi ya moja. Kwa mfano, bata, kujumlisha mzinga. Kwa hiyo unapata mofu changamani, tunapata neno linaloitwa bata nini? Bata mzinga. Kwa hiyo neno bata mzinga hii tunasema ni mofu cha changamani. Kwa hiyo kwa leo, ndugu wanafunzi, napendelea tuishie hapa, kipindi kitakachofuata nitagusia aina ya mwisho na ya tano ya mofu, lakini kwa namna nzuri ya kujisomea na kupata maarifa ya ziada, ninawaomba someni kitabu hiki. Kitabu hiki kimeandikwa na marehemu Besha. Nitakiandika ili mkapekuepekue ili muweze kufahamu zaidi ya yale niliyokuwa nafundisha. Na kitabu hiki kinaitwa, kimwandishi anaitwa Besha. RM. Kimeandikwa mwaka 2007. Kitabu kinaitwa Utangulizi wa Lugha na Isimu. Utangulizi wa lugha na isimu. Kimechapishwa hapa Dar es Salaam na wachapaji ni Macmillan Haydn Limited. Kama kuna mtu atakuwa na jambo lolote la kuniuliza, anaweza akaniuliza kwa kutumia Moodle platform. Ataweka pale swali akitaka ufafanuzi, na mimi nitakuwa tayari kumweleza masuala ambayo yatakuwa yanamtatiza, hasa hasa yanayohusu morfolojia ya lugha ya Kiswahili. Na huu ndio mwisho wetu kwa leo na kwa kipindi hiki. Asanteni sana. Tanzania, quality education for all.